Mheshimiwa wa hapa Martha Wangare, Mheshimiwa MCS, PS wangu ambaye iko hapa na maafisa kutoka TVET, huyu ndio PS wangu anaitwa Esther Mwaria, na tuko na director wa TVET Mike naye iko hapo. Your Excellency, yangu yatakuwa machache, na kwanza kabisa natoa shukurani kubwa kwako kwa kupata nafasi tena pia leo kwa kutembelea chuo hiki, kwa sababu tena last week tulikuwa kule kwingine ukawa shughuli kama hii ya leo. Your Excellency, hapa Gilgil, hii mchengo ambayo umeona umeweza kugharimu serikali karibu milioni 69, kwa sababu hata iwe pesa ya CDF inatoka kwa sehemu moja kwa serikali kuu. Your Excellency, tumetoa reseni kutoka kwa TVET that there will be 5 courses here. Kuna building and civil engineering, kuna electrical and electronic engineering, kuna ICT, kuna business, kuna hospitality, na kufikia sasa, kwa sababu ilianza hivi majuzi, tuko na watoto 91, lakini Your Excellency, tuna matumaini kubwa ya kwamba awa wazazi tukiweka vifaa firu meagiza na pira saka itafika hivi karibuni, watareta watoto. Si mutareta watoto? Mutaingisa watoto hapa? Na fira Your Excellence umefika, niko na hakika kwa mwaka moja mbili watoto watajia hapa. Your Excellence, sisi firu umetuagisa kwa Ministry ya Education, nataka ni hakikisha ya kwamba hapa leo na katika TVET sote Kenya mzima tumeweka walimu, na last year, last financial year, wewe mwenyewe ulituagiza serikali yako ikaajiri walimu milioni 1,300,000, na kupitia hao tukarete walimu 7 hapa. Simuko na walimu 7, na firefire sasa Your Excellency umeagiza wengine 2,000 ambayo wataachiriwa hivi karibuni kwa miezi miwili. Kwa hivyo kupitia kwako Your Excellency, tunataka kuhakikishia wananchi hawa kwamba hata wale wa Board of Management sahihi tutaachiri wao wawe serikali kunde na waripa in a few months to come. Tena Your Excellency, ile Board of Management hiko ni kutoka Nairobi Polytechnic, tutahakikisha in 2 weeks time ya kwamba mheshimiwa hapa tumeunda panel na governor ili tuweza kupata Board of Management ambaye inasimamia kuendesha iki chuo hapa Your Excellency. Your Excellency, mengine ningetaka kuhakikisha ni kwamba ulitupatia pesa ya kutosha 7.6 billion kwa junior secondary. Ukatupatia 16 billion katika ma secondary school yetu. Ukatupatia 4.7 billion katika primary school yetu. Mimi tulitoa irani, tukatoa circular, tukatoa instructions kwa county directors, lakini firefire tena nimeunda team ambaye 10 teams tutasunguka kila sehemu Kenya, kwa sababu kuna waragai wachache ambaye wanataka kukaidi ile amri ya serikali kwamba hakuna maribo katika JSS. Your Excellency, nataka kuhakikishia kwa wiki mbili, kwa sababu tutasunguka na hiyo timu yangu katika kila sehemu Kenya, kwa ile mashure 28,000 ya JSS, wananchi, kama kuna yule ambaye ataragai aripise ninyi hata era moja, hata deni, hata shilingi moja, yeye atakuwa na mimi, ataenda nyumbani. Sitawacha His Excellency aniweke karamu kwa sababu ya wachache ambaye wataki kufanya kazi yao kulingana na vile natakikana. Kwa hivyo Your Excellency, hata uniform ya JSS tumesema ya kwamba kama msasi ya jiwezi ana uwezo ya kutoa uniform wakati natakikana, mtoto anaendelea kutumia uniform ili alikuwa naye katika level 6, anaenda naye katika level 7 mpaka wakati msasi atakuwa tayari kununua uniform.
Kwa hivyo na kuhakikishia na hawa wananchi Your Excellency kwa wiki mbili, mimi mwenyewe nitasunguka kila sehemu kuhakikisha ya kwamba ile amri ambayo imetoa na serikali yako imetimika katika sehemu yetu yote Kenya. Firefire Your Excellency, hata katika juo kikuu katika TVET umetoa pesa ya kutosha, ulitoa milioni 27 katika chuo kikuu, vyuo vikuu, universities, ulitoa the other week 1.9 billion ambayo imeenda katika TVET yote, na sisi tutafuata hiyo. Na nakuhakikishia Your Excellency kwamba mimi na timu yako ya mapiasa na maafisa wote tutatekeleza mipango ya serikali hiyo.